ningependa vijana wa mkoa wa Magharibi tufanyie kazi pamoja so that tulinde eneo letu. Mimi ningependa kuwaomba tushikilie viongozi wetu, tuko na viongozi wetu ambao wanatuongoza sasa hivi, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Ningependa tu kuwaomba tafadhali tuwapatie nguvu. Kuna watu ambao wanajaribu kusema kwamba ati hao watu sio viongozi wetu. Tungependa kusema sisi kama vijana wa mkoa wa Magharibi, we have a lot of confidence in the leadership of Western Region led by His Excellency Musalia Mudavadi and Senator Moses Masika Wetangula. Mmesikia kwamba kuna mikutano mengi ambayo inaenda kufanyika ati kujaribu kutoa uongozi kwa hao viongozi. We are saying that hatutakubali kwamba uongozi wetu uchukuliwe na mtu mwingine. Uongozi wa mkoa wa Magharibi tutajitawala sisi wenyewe.